السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في جميع الأسماء والصفات. معاشر المسلمين، تواندليا نا كتاب جزبت ابن رسلان كوليزا يالي أنباء من زمونه سبحانه وتعالى atuafikia kueleza. Tulikoma katika ubeti wa in bi nafsihin tafatta ghayuru wal ma'i la ka za'farani yathuru wa kullu mastu'mila fi tathiri fardhin wa qalla laysa bit tahurin. Tusema maji yakiwa ni kullateni, yakaingia najisi, najisi ile ikabadilisha moja katika sifa tatu, ima harufu au utamu au rangi, maji yale atakuwa ni najisi. Lakini najisi ile, yani harufu ile ilobadilika au ile utamu ilobadilika au ile rangi ilobadilika, itakapoondoka mwenyewe pasina ilaji yoyote, ambayo ndio beti tulosoma jana, leo tumalizia, asema wa in na popote binafsihi, kwa nafsi yake yale maji, intafa taghayuru, imekanyika imeandoka, ataghayuru kubadilika, sema imepijwa na upepo ufile kamalizika, yanajisi ikabakia maji kama kawaida, maji yale huwa ni tahara, nayotahirisha tena. Kapijwa na upepo mfano, ikaondoka ule utamu uliobadilika kwa najisi, ukaregea utamu wake kawaida, yale maji huregea na akawa tahara. Na la pili ambayo huregesha maji akawa tahara, walmai, na maji lau yale maji yataengezwa maji mangine juu yake, mpaka ule utamu ukabadilika ukaregea kaida au ile harufu ikaondoka, basi maji yale huregea kama tahara. Lakini akasema la ka zaafaran, sio kama zaafaran, kwa maana lau maji yana rangi, amejika rangi kwa ile najisi, utie kitu cha kuweza kuondosha rangi ile kama zaafarani, au yamebadilika harufu, utie harufu nyingine kama miski ile iondoshe ile harufu ya najisi, au mbadilika utamu, utie kitu kingine hicho kama siki ili kuondosha ile utamu wa najisi, hapo takuwa maji hayaregei kuwa tahara, kwa sababu ule utamu na ile harufu ambayo alikuwa imebadilika iko vile vile, imestiriwa tu na zile vitu ulioingiza. Yathuru, atahirika yale maji, ikiwa lau mwenyewe yale maji yataondoka ile taghayurati, na au ataondoka kwa kutoa maji mengine juu yake, basi yale maji yatahirika, huregea kama tahuru. Hapa pana masala ya kinahawi ambaye pana sharti, na yathuru jawabu yake, na kaida
sharti hutaka jawabu, taka fi'li sharti na jawabu yake, na zote mbili huwa ni majuzum, ni zenye kujazimishwa. Hapa imekuwa wa imbi nafsi hintafanta ghayuru, tukapata intafa amba ni fi'lu madhi, ndiyo fi'lu sharti. Na jawabu tukaipata ni yatuhuru, amba ni fi'lu mudhari. Sama damu ni fi'lu mudhari, alikuwa haina budi ingie sakna, iwe yatuhur. Kisho mekana mna hini hubeti, wa in binafsihin fintafatta ghayyur, walmaila kazafarani yathur. Lakini mekua wa in binafsihin tafatta ghayyuru, amba taghayyuru nifaila intafa. Walmai mana, wa in bimain tafatta ghayyuru, apa walmai mana wawu ni atfi ya binafsihi. Mana akini wa in bimain tafatta ghayyuru, la kazafarani juma tuarida hiyo, yathuru yatahirika. Wanazuoni wanahawi wasema hii yathuru birrafi, kwa kurufaishwa, ni fi'l mudhari. Na hapa ilipo kwa watu wa Kufa, kwa sababu nahawi ni madrasa mbili, ni madrasa ya Kufa ambayo imamu wao ni Al-Kisai, na madrasa ya Basara ambayo imamu yao ni al-imamu Sibawayhi. Na kwa watu wa Kufa hapa wanakadiria fai wao, fai ile ni waqit fi jawabi sharti. Kama utaona tafsiri nyingine imekadiriwa fai, ay wa in bi nafsihi tafatta ghayru wal ma'a ila kazafarani fayatuhuru, ile fai ni waqia fi jawabi sharti. Au fa innahu yatuhuru, pana fa innahu, pana ism pana fai waqia fi jawabi sharti, kisha pana inna na ismu yake imeondosha, alafu ka yatuhuru. Kama lokadiria baadhi ya masharahi, ukiangalia katika Mawahibu Samad amekadiria namna hiyo. Kwa vile jumla ndiye itakuwa fi mahali sharti jawabu in. Na jumla fi mahali jazmi jawabu sharti itakuwa, katika mahali pako jazmishwa ndiyo jawabu ya sharti. Ukadiria fa innahu pana fae pale. Lakini kwa Sibawayhi asema kwamba fiili ikiwa ni marfu, kama mfano hini hapa, hukadiriwa ile adawati sharti kama kwamba ilichanguliwa na ile fiili. Mfano wake ni kama hivi. Kwa hivyo ikiwa ile asema ikija namna hini, hukadiriwa kwamba ile fi'l mudhari ilitangulia ile sharti, kisha ikawa ni jawabi ala almahdhuf, ni jawabu tu, la annahu fi mahali jazmi jawabi ile sharti, haiko katika mahali pa kujazimishwa, bali ni jawabu tu ya sharti ambayo ni mahdhuf. Tukikadiria katika huno beti kwa namna anavyoeleza Sibawayhi, itakuwa namna hini: yathuru al-ma'u idha intafa bi nafsihi at-taghayyuru, yathuru al-ma'u in intafa bi nafsihi at-taghayyuru. Lakini jazmi ni nzuri zaidi katika pale ilile yathuru iwe ni jawabu, kisha iwe katika mahali pa sharti, iwe ni majzum. Pamoja kwamba ikija namna hini, pana wajhi ambayo kwamba ni jaiz kurufaishwa, pana wajhi ambayo ni jaiz kurufaishwa kama aliyosema Ibn Malik katika Alfiya, wa ba'da madhin raf'uka aljaza hasan,
asema na baada ya fi'l madhi ikawalesh adatu sharti imeingia katika fi'l madhi kisha ikaja fi'l mudhari katika jawabu ile sharti asema ni uzuri kurufaisha ni uzuri kurufaisha kama hapo ilivyo wa rafuhu na kurufaisha baada mudhari'in wa han ama kurufaisha fil mudhari ilokuja baada ya mudhari wa han pana udhaifu hapo lakini ikiwa jawabu sharti imekuja baada ya madhi basi asema kurufaisha hasan ni uzuri na hapa nayo imekuja baada ya madhi sababu wa in bi nafsihi intafa ndio madhi kwa hiyo yatuhuru imekuja baada ya madhi hali masala madogo katika nahawi ubeti ambayo unafuatia asema wa kullu mastu'mila fi tathhiri وكل ما استعمل في تطهير فرض وقل ليس بالطهور وكل نكلا واو استنافي هapo كل ني مبتدا كل ني مبتدا ما هي ما هapo ني ماء اما كل مضاف ماء مضاف اليه imefanywa قصري imepunguzwa kwa mamdudi alfu yake kwa ajili ya dharura tashiri maana wa kullu ma'in itakuwa ni mudhafun ilayhi stu'mila fi tathhiri fardhin hii jumla itakuja yote ni khabari ya mubtada wa kullu ma'in na kila mai lakini kusoma hapa wa kullu ma kwa ajili ya tashiri na kila maji stu'mila yametumiwa fi'l madhi mabni al majhul naib al fa'il yake ni ma fi tathhiri fard katika kushika tahara ya faradhi maana katika tahara pana osho la faradhi pana la osho la sunna sasa maji yote ambayo kwamba ni osho la faradhi وقل نما جاله كان متاته ليس بالطهور من ليس الماء المستعمل القليل بالطهور اتقوا سيني كطهريشا الطهور ني طهريشا ديو خبر يا ليس هapo ambao ismu yake ni mahdhuf lakini mwenye tahara ha tahirisi tu lakini ni tahara waweza kuona ukitaka ukitaka kuuza unaweza kuuza ukitaka kuogea kwa nadhafa unaweza kuogea lakini hawezi tu kutahirisha kwa sababu si tahuri na hapa ashiria alma'ul musta'mal kwa sababu maji sampuli tatu pana maji ambayo ni tahuri tumeeleza maji ambayo kwamba mutanajis tumeeleza pana maji ambayo kwamba ni mustamal maji yalotumiwa maji yalotumiwa ni maji ambayo kwamba yalitumika katika faradhi imma ni osho la kwanza la udhu kwa sababu udhu kule kuosha uso kianza kuosha uso pana unaosha mara tatu mara ya kwanza ni faradhi na zile mbili ifuatiao ni wa sunna kwa hivyo ile osho la kwanza ile ile maji ya osho la kwanza ni ya sunna ile ni ya faradhi ile ile ya kiakinga laysa bitahuri lakini maji ambaye kwamba ni osho la sunna maji ile ni tahara au tahirisha kinginezo na ameweka kaidi mbili kaidi mbili ameweka kwanza kaidi ya kwanza ni maji yatumike katika faradhi kaidi ya kwanza na kaidi ya pili wa qalla na awe ni matate sasa si kaidi hizi mbili imetoka law ma yatumiwa katika isokuwa faradhi katika sunna tuseme mtu akaoga kwa ajili ya Jumaa au kwa ajili ya Idi katania kuoga kwa ajili ya Idi maji leo kiakinga bado ni
ni tahara, bado ni tahara. Unaweza kutahirisha kitu kingine kwa sababu si faradhi ile. Oso la kwanza, oso uso mara kwanza ndio faradhi, yale huwezi. Lakini oso la pili na la tatu ni sunna. Lota akinga oso la pili la tatu la uso na oso la pili la tatu la mkono ka akinga, unaweza kutawadhia mtu mwingine, kutawadhia tena kwa sababu ni tahara fardhin wa qall, na akawa ni matate. Kwa maana lau tosha faradhi kisha kala kisi matate, ni mengi ni kullate, maana qalla hapa badala yao maana ni chini ya kullateni. Ikiwa qalla na ni matate, maana chini ya kullateni. Ikitoka kaidi hii tunasema lau itakuwa ni kullateni, ikiwa kullateni hata kaosha tahara, madamu ni kullateni bado yako katika tahara yake, haya yabadilika. Ndiyo, wa kullu mastu'mila, na kila maji yalotumiwa, fi tathirin, katika kutahirisha, fi tathiri fardhin, katika kutahirisha ya faradhi, kutahirisha ya faradhi, wa qalla fi'lu madhi, maana wa qalla al-ma'u, maana wa kana al-ma'u qalilan duna kullateni, yakawa le maji ni machache, yako chini ya kullateni. Laisa bitahuri, laisa almaul musta'malu fi tathiri fardhin wa kana qalilan bitahuri, atakuwa si yani kutahirisha, lakini ni tahara, si tahuri tu. Pana tofauti baina tahirin na tahurun. Tahirin ni maji tahara, lakini huwezi kushikia tahara. Tahurun ni tahara na huwezi kushikia tahara. Maji tahiri waweza kuoga, kuogea kwa ajili ya unadhafa, waweza kunwa, waweza kupikia, waweza kuuza. Pana maji ambayo ni mustamal, kwamba aeleza kwamba almaul mustamal, mai yalotumiwa katika kutahirisha tahara ya faradhi. Tahara ya faradhi imma majale min rafi hadathin, kuondosha hadathi, au izalati najisin, au kuondosha hadisi. Wakad kala, na majale kawa ni matate, basi huwa si tahara, kwa sababu ile kule kutumika imesababisha asiwe ile maji ni tahara. Sababu, kwa sababu salafu na salih hawakuwahi kuyakusanya maji katika safari ili watumie, pamoja na kuhitajia kwao wale maji, na pamoja kwamba wao kwao si machafu wala si najisi, lakini wakaata wakatayamamu, kwa maana si tahuri. Na apale alfardhi, mapendeleo ile temshi la fardhi, tuhiri alfardhi ni ile ambayo kwamba huna budi, na ukiata utapata madhambi, kwa sababu ukitaka kusali huna budi ufanye. Ndio wakasema hata osho la mwanamke ambaye ni kitabia mwenye hedhi akaogea, basi maji yake yale atakuwa tahir, lakini si tahur au nifasi, ili apate kuwa halali kwa mumewe Muislamu. Kwa sababu ikiwa mtu amemuoa mwanamke ambaye ni kitabia, mwanamke ule akaingia katika hedhi au nifasi, hawezi ile mume kulala na yeye tu kwa sababu yeye kama si Muislamu si lazima kuoga, la, kwa sababu hata si lazima kusali, lazima aoge ili awe tahara, wewe mume wake Muislamu uweze kulala na yeye. Pia tahara ya Hanafi walo binia, kwa sababu mahanafi wao kushika tahara kwao ni azma tu, hakuna nia. Pia wakatumia maji kama yale na akawa ni matate, huwezi kushikia tahara. Sasa ikiwa masala ni faradhi, maji yakawa ametumiwa katika sunna kama
osho la pili katika uso, na la tatu osho la pili katika miguu mikono, na la tatu osho la pili katika miguu, na la tatu maji yale ya osho la pili na la tatu kwa kusanya, bado maji yale ni tahara, ni tahara. Ogo la sunna, bado maji yale huwa ni tahara. Umeoga jila juma, leo kaoga jila juma, maji yale ukaakinga katika beseni na ukakojolea, wala katika mwili wako hakuna najisi, mwili wako kwa tahara. Umeoga tu kwa ajili ya ogo la sunna, maji yale bado ni tahara, waweza kutawadhia, waweza kuchungina pia kuogea. Akasema waqalla, na imetoka katika waqalla, maana malo bala kullatain, maji ukatawadhia usala faradhi, ukaogea usala faradhi, lakini akawa ni kullatain, kwa maana mbirika ukaingia ndani babu katoka, maji yale bado ni tahara. Lo, mwenye janaba akajivika katika maji ambayo maji wenyewe ni chini ya kulateni, kisha baada kuingia yamefunika ile maji, akatiania ya janaba, ma yeye tayari ametahirika, lakini maji yale tayari itakuwa ni mustamal kwa mtu mwingine au kwa osho lingine la faradhi, ama yeye itakuwa ametahirika madamu yeye aliingia kwanza kabla kutiania, mpaka maji akamfinika kisha ndio akatiania, yeye ametahirika. Wala maji haavi ni mustamal madamu uko ndani, yeye madamu uko ndani hatakuwa ni mustamal mpaka atoke. Lau aliingia nusu kisha ndiye akatia nia janaba, ile kibara cha nusu kile ndio kimetahirika, huku juu itakuwa bado hayakutahirika kwa sababu maji yalikuwa ni mustamal na bado hajamfinika. Wa in bi nafsihi intafa wa kullu mastum wa kullu mastu'mila fi tathhiri fardhin waqalla laysa bitahuri, na kawa ni matatu yale maji basi huwa si tahara. Hao ndio maji ambayo kwamba ni mustamal. Sasa maji kawa ni matatu kwa madhhabu ya Shafii, ukatia nia wewe na waitu fardhu alwudhui, ukatia mkono, ukitoa yale maji yalobakia tayari ni mustamal, huwa tena kwa tumia yale mkononi bado tahara, unaweza kuoshea lakini mtahuri, lakini yale yabakiayo ni mustamal. Kwa hivyo ukiwa maji ni matate na huna chombo cha kutekea kwa madhhabi ya Shafii, basi utatia nia ya iktiraf, utatia nia kwamba huu mkono wangu ndio chombo cha kutekea. Lakini ikiwa kutia nia iktirafi na maji yakawa ni matate, ukacheka pap na wetu fardhu alwudhui, mkono kwa tayari na maji maji ile, ukiuregesha tena katika ile maji, ile maji tayari yamekuwa ni mustamal, maji yenye kutumika. Insha Allahu tutakoma hapa, tunaendelea Mungu katika hai na uzima. Kesho tutakuwa katika lango babu najasati, lango wa najisi. Wallahu wa rasuluhu a'lam.